Huo ndio ukweli wa Mungu. Kwamba bursary zinatoka kwa governor. Lakini patron wa bursaries kwa ward ni MCA. Mwenye wanaandika majina wanaopata ni MCA na timu yake. Kwa sababu committee imechaguliwa na MCA. Na hapa Marungu hata manager wa MCA ni bibi ya MCA. Sasa mwani sulubu ure ya nini? Alafu mtu akikuja kwa mkutano ni kudanganya na Samboja. Ni kudanganya na nani? Na Samboja. Ndio juzi unasikia ati sasa ndio wanazunguka na vijiji. Ningefanya ni vile Samboja. Ati heri sijui nani. Hebu munisikie. Ili Mungu aliye juu ajue ukweli ambao unatoka kwetu. Chairman wa committee ya bursaries kwa kaunti yote assembly ni MCA wenu wa Marungu. Na anavyojipenda, anavyojipenda, na ni sawa mtu kujipenda kwa sababu ya watu wake. Pesa wakati imekuwa ikikuja tunatoa bursaries. Shida yetu imekuwa pesa kutokuja kutoka Nairobi zinachelewa kwa sababu ya changamoto. Lakini wakati zimekuja tunaachilia. Ndio unaona hata juzi nimekuwa Taveta nimesema wiki hii bursary ya Mahoo inaenda. Yenu ya Marungu vile yeye ni chairman alichukua zake zote akamaliza. Hii yenye anawadanganya hakuna pesa ati sijaleta, bursary ya Marungu yote ashachukua akiwa chairman wa committee ya bursaries. Vita za pili ndio namuonea huruma mama yule kama mjane. Kama anaezi kuwa mwatate ajue wajane ni kina nani mashinani.